Aleluya. Tupigie makofi praise and worship wetu. Amen. Pia tupigie makofi Mungu wetu. Amen. Bila kupoteza wakati, nataka tumwalike our reverend ama our bishop. So, naomba kila mmoja tupige makofi paka pande hapa juu. Tunamheshimu, tunampenda, wewe tunamheshimu. Sisi tunampenda. Tupige makofi paka fika hapa juu. Amen. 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 Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Basi nashukuru kwa sababu ya kuja kwenu siku hii ya leo. I want to assure you that you will not regret. And for those who are following through our online services on Facebook, welcome. And those who are following through YouTube also, welcome. Maybe you are following me now at Facebook. Now find me in YouTube at Rev. Samuel Owino. And maybe you are following in the YouTube, find me in Facebook at Rev. Samuel Wangwa. Nashukuru, I assure you, you are not here in vain. Today I want to talk about visionary person. Visionary person. Mtu mwenye maono. So siku ya leo, wakati ambao chairman wa youth ameniambia nitaongea nani, siku lala tu nikasema, wacha nikaongee hii. Kwa sababu mimi napenda ukija mahali hapa utoke na staff ambayo itakusaidia in life. In that case, nili try digging something that will help us, because that inaitwa holistic teachings ambayo inakusaidia mentally, spiritually and also physically. Usome kwenye kitabu cha Proverbs verse chapter number 29 and verses 18, and also Jeremiah chapter number 29 and verses 11. Whoever will read for us in whichever language, those are our memory verses. Proverbs 29 verses 18, and also the book of Jeremiah chapter number 29 also, but now verses 11. Whoever is there, wanaweza kusomea katika lugha yoyote. Naongea kuhusu mtu mwenye maono. What? Proverbs 29 verses 18 and Jeremiah 29 verses 11. Okay, bila mapika tusomea. Ikuja mnabeba Biblia, usitembee bila Biblia. You ought to be carrying the Bible with you. Very, very much important. So, Proverbs 29 verses 18. Pasipo maono, watu wacha kujizuia. Pasipo, mithali kwa Kiswahili, mithali, mlango wa 29 mstari wa 18. Oh, mimi just read tumesoma. So you got to know the Bible in both languages. Pasipo maono, watu wacha kujizuia. Pasipo maono, watu huacha kujizuia. Bali anaheri mtu yule aishikae sheria. Yes. Anaheri mtu yule aishikae sheria. Wewe leheri ni yako asemaje? 29:18. Yes, 29:18. Okay. English language, translation. Pasipo maono, okay. Now Jeremiah 29 verses 11. Najua mimi nilipokuwa darasa la tatu, nilikuwa mimi ndio msomaji wa Biblia pale kwetu nyumbani. So I ought to come back to hapa. You go quickly to the Bible and you read. Very, very quick.
Jeremiah 29:14. Maana nayajua mawazo ninayowazia ninyi. Asema Bwana. Mawazo ya amani wala si ya mabaya. Mawazo ya amani wala si mabaya. Hebu nisomee pia Matthew chapter number 6 verses 22. Matthew. Taa ya mwili ni jicho. Basi jicho lako likiwa safi. Jicho lako likiwa safi, mwili wako wote utakuwa na nuru. Mwili wako wote itakuwa na nuru. If your vision is clean, the entire part of your body has got light. Lakini maana kama you cannot have a vision, basi maisha yako yote inakuwa ni giza. Definition of the word, nilisatia vizuri, nasikia sauti yangu mbaya. Okay. Definition, vision, vision of a person, someone or something that thinks about the future or advancements in creative and imagination way. Someone or something, by the way, someone who thinks about the future or advancements in creative and imagination. Ni muhimu kujua hiyo creative and imagination. Maono ni mtu ama kitu ambaye anafikiria mambo yake ya siku za usoni, kuyainua na pia kuwa mbunifu na kufikiri katika njia ya fikra. Creative and imagination. Imagine, for example, imagine that you have a vehicle. Imagine that you have your own house. Imagine that you have a big business. Now you have imagination. You know imagination. You know kuota ndoto, dreaming. And then creativity. Ni kuketi. Ni kama vile siku moja kwa tunaongea kuhusu critical thinking. Tukaulizwa, wewe unafikiri tissue paper waweza kuitumia kwa njia gani? Watu wakwambia pale ya kwamba wanaenda uchooni peke yake. Lakini pia unaweza kuitumia kama hauna pilu ya kichwani ikawa pilu. Dada na pilu. So hiyo ni creativity. Critical thinking. Ndiyo bwana mmoja ambaye alichora kule Rumi. Alikuwa kuna jiwe pale nje ya kanisa. Na watu walikuwa wanakuja kila wakati, wanaingia, wanaona hilo jiwe, wanaona, wanaenda. Lakini yeye mmoja alipoketi pale, creative yake, akaamua kwamba siku moja atachukua jiwe hili na nitalichonga iwe ni sanamu ya Pietra. Na akaja akaitengeneza. Na ikampatia ode kubwa sana katika nchi ya Italy. Creativity. Imagining things. Kwa hivyo ndio inaitwa nini? Mtu ambaye atakuwa mwenye maono. A person who is ahead of his time and who has powerful plan for a change in the future. Mtu ambaye anaishi haishi kwa leo peke yake. Ukisikia mtu ambaye anasema kwamba mimi nikipata chakula nimekula imetosha, huyo mtu bado yuko nyuma. Kwa hivyo katika umri huu ambao mlipo, inafaa mtu sasa uwe ni mtu mwenye kufikiria sana na kujaribu mambo. At my age, sahi, mimi tayari siwezi kusema eti, when I grow up, I want to be. Now, nipende nisipende, mimi ni mhubiri, I'm a pastor. At the age of 35, nikifika, inafaa you have something that you are dying to. I was like, this is now what I'm doing. So, katika your age now, ndio wakati ambao haufai kulala na kusinzia. Ni lazima ufikirie, you think critically. You think and you rethink and you meditate concerning your tomorrow. Tumesoma this person is a person who is ahead of his time. He is ahead or she is ahead of his time and he has a powerful plan for change in the future. He is an example of a visionary. Anataka kubadilisha kesho yake. Mimi wakati ambao niko mdogo, nimelelewa kwa wazazi wangu kwa tunaishi kwa nyumba ya makuti na udongo chini. Na nikasema kwamba in fact ukiona mtu anaishi kwa nyumba hata kama yeye kina Helen
Ni mtu ajabu sana. Na kulikuwa na pale naishi mtawa inaitwa Mnazi Mmoja Mombasa. Kulikuwa jirani yetu ni mwanajeshi. Nilikuwa na nyumba bali ghorofa moja. Sasa ni mtu ajabu sana. Tena nikasema siku moja wacha hata kuenda kwa nyumba ya stima. Na mimi nitakuwa na nyumba yangu ya stima. Lakini hii ilikuwa nifanyia kwa babangu sasa hivi mzee. Lakini jana amenipigia simu sasa hivi ameniambia yeye ameteseka nyumbani. Ada kwenda ni mtumie na uli akatafute kazi. Ni kama kulichokora sana. Tumana pesa. Sasa at the age of 60s. Kazi gani bada bada. Na simuambii tu. Lakini kuna wakati amekuja Mombasa. Akaenda kufanya kazi na wale my age mates. Akaenda kufanya nao kazi. Sasa sai watu ni digital. Ni randa. Randa. Kila kitu ni power, ni power. Sasa yeye bado ana ile analog ya kupiga rani. Sasa akipewa dirisha moja ya kutengeneza hapo, yeye anashinda na moja peke yake kuanzia asubuhi mpaka jioni. Whereby wale vijana akija hapa na kuambia nipe pesa, alafu hiyo dirisha yote nne siku moja inatengenezwa na watu naondoka. Sasa yeye bado anabaki na huyo msumeno wake wa mkono. Hata sasa yeye akiondoka anatafuta kazi. Atachief. Now what do we do? Ukijua kwamba babako alifanya hayo ambayo amefanya, akafika pale anafika. Now it is us, you, I mean you. Mara mimi nami sahihi, mimi ni pastor. Kuna tukiita pale sema nitajaribu hii. Nilijaribu kuchimba hiyo blocks, nikajaribu kuwa agent wa kuziuza, nikawaacha. Nikajaribu kazi ya askari, nikawaacha. Lakini sasa naamua kuwa ni mhubiri. At my age inafaa ufike ya kwamba umeshajua kwamba now ni do it or die. Lakini at your age lazima ufikirie na ujaribu mambo ndio uwe mtu ambao ni visionary. Kuna msemo huu unasema hivi, if you don't come from a rich family then a rich family can come out of you. That is a quote. If you don't come from a rich family then a rich family can come out of you. Kama hujatoa kwa jamii ambayo ni tajiri, maanake saa hii naonaga watu wanasema sisi ni jamii maskini, sisi hatuwezi, oh namna hii. Kama haujatoa kwa jamii ambayo ni tajiri, jamii tajiri yatoka ndani yako wewe. Nimeeleweka eh? Amen. But it doesn't come a fortnight. Hata nimeongea kuhusu dream and vision, na usione kwamba utaenda uyote alafu ije maanake umeshaota. Hata Yusufu aliota. Lakini he had to work for it. Ndio miaka mingi baadaye akaja akawa ni the second in command katika nchi ya ugenini. So you must do something to push the vision to come to pass in your life. Now, tumesoma kitabu cha Proverbs. Kwangu inasema kwamba pasipo maono watu, without the vision, people perish. Lakini Kiswahili imesema namna gani? Pasipo maono, hiyo ya Kiswahili imesemaje hapa? Pasipo maono, watu huacha kujizuia. Sasa sikiza, pasipo maono watu huacha kujizuia. Ninafika huu umri wenu, in fact, hiyo translation ya Kiswahili inawafaa zaidi. Maana katika umri huu na ukose maono, unasikia sahihi, wengine hawatarudi shuleni kwa sababu wameshindwa kujizuia. They had nothing in their minds. Wakaona sasa kwenda kufanya usherati mapenzi. Wamejazwa mimba huko mtaani. Wameshindwa kujizuia. Because they don't have a vision. So English version, without a vision, people perish. Lakini hiyo imesema pasipo maono, watu huacha kujizuia. In fact, unasema the empty mind is devil's workshop. Our minds, niliongea kuhusu mind is when I say. Kwa naongea kuhusu difference between body, spirit. Okay, tumesema watu wengi wanaanza na body, manake body yaonekana, lakini biblically imeanza na spirit, soul, and imeanza na body. Tukasema the voice of the body is feelings, the voice of the spirit is what? Is conscience, but the voice of mind is what? Is reasoning, ambayo ndio soul. Nasema ya kwamba with my spirit I contact spiritual realm.
With my body I contact physical realm, and with my mind, with my soul, I contact intellectual realm. So akili yako ndio maana kile unaenda shuleni kufanya ni kufundishwa akili yako. So pasipo maono watu wanaangaika, wanaangamia. Ndio maana unasema Mungu anasema Jeremiah 39 verses 11, for I know the plans I have for you. Ikiwa we are created in the image of God, from the book of John, Genesis chapter 1 verses 26 and 27, where God said, let us create human being in our image, and in his image he created them, man and woman he created them. John chapter 4 verse 24, and God is spirit, which means that we are what? Spirits, and we are the image of God. And if God is seeing our future, why are we not imitating God to start working on our future? Bwana Yesu asifiwe. Unajua na assume ya kwamba you all of us are learned. Siku moja na ndio yule Magufuli alikuwa anasema our lawyers now wanatushangaza. Wakati anasema our learned friend, kwani wao ndio walisoma peke yao? My learned friend. Hivi. So I believe that we are nikiongea kizungu tunaelewa sote, si ndio? Tunaelewana. So kama Mungu anaona mbele na sisi tuwe mfano wa Mungu, kwa nini tusiwe creative tukaone hatima yetu? It will not come overnight, it will not come fortnight without sisi working on it. Sasa wewe lazima uwe na creative thinking, ukafikirie na ufikirie mara mbili tena. Now seven traits, sijui namna gani, patia muda. 30 minutes. Kwa hivyo nimalizie wapi? Nusu. Ikifika nusu nene maliza. Si shida. Wakati ambao tutakuwa pale nitaachia, si kwa sababu napata nafasi ya kurudi tena, tutaendelea pale. Naenda kuongea kuhusu traits, seven traits of a visionary person. Number one. Favorable towards innovation. Favorable towards innovation. Innovate. Ni mtu ambaye kwa nasema hivi katika success, tunasema tuna watu ambao wako na mental ya manager, lakini kwa watu ambao wako na mental ya leadership. Na tunasema managers they maintain status quo while leaders they innovate. Wajua manager kama ni pasta ameletwa mahali hapa, atamaliza miaka yake 10, lakini akiondoka atawacha hizi vyombo ziko sawa, haijawahi kuharibika hata moja. Hivi itakuwa hivi hivi, kanisa itabaki hivi hivi. Huyo ni manager. Hakuna kitu ambacho itabadilika, lakini itakuwa ibaki safi kabisa. Ndio maana unakuta kwenye maofisi wanakaa pale, yani wanajaribu kutengeneza biashara ya mtu. Vile aliambiwa anafanya hivyo. Hiyo ni manager mentality. They maintain status quo. Lakini leaders they innovate. Sasa kija hapa mchungaji ambao ni leader, miaka mitano ama kumi baadaye ama hata mwaka ikose kuisha, utakuta hapa amemaliza kuweka ghorofa, amefanya mengi ambayo hata mimi nilikuwa sifikiri kama itafanyika. Vyombo zinaharibika zikirekebishwa, maana yake zinaharibika zikitumika, lakini manager ataziweka hapo kwa sababu sheria ilisema tuwe na ibada Monday, Tuesday, Wednesday, alafu tuje na Friday ya vijana, alafu na Sunday. Kwa hivyo hata fikiria ku mengine out of the box, we must think out of the book. Kwa hivyo sijui kama wewe uko hapa mental yako ni ya manager ama ni ya leader, because kama wewe ni leader lazima ufikirie vitu ambavyo mamako hakufikiria, babako hakufikiria, ndugu yako mkubwa hajafikiria, then now unakuwa una innovate if you are a leader. Lakini kama wewe ni a manager, you will maintain vile babako alivyokuwa, na wewe utabaki hapo hapo, mamako alikuwa na wewe utabaki vile vile. So, vision people are focused on moving past status quo. They are focused on moving past the status quo and ushering new projects for initiatives. Ni watu ambao wanaondoa katika ile hali ya kawaida, vile jamii yetu ilivyokuwa, bali yetu nini, mamangu alikuwa, babangu alikuwa.
wanaondoka katika hiyo, alafu nafikiria jambo lingine mpya. Wana ni watu ambao ni wabunifu, wanaleta vitu ambao ni tofauti. Ni mtu ambaye akiingia pale nyumbani, ameshaingia pole kwa mali kwenu, ameona yeye haikutengenezwa sawa.